kuonyesha sura ambayo unataka kuona kwenye maisha yako. Yaani wewe, yaani wewe. Wewe si ndio ulisema vile lakini nitakuvunja tamboa. Mwangu utaniua. Utaniua mwe. Nitakuua kabisa. Wewe si ndio. Nitakuua wewe. Wewe si ndio ulisema kuwaje kutamu. Nani? Unachapuka ovyo. Ovyo. Unakula asubuhi. Hii nyumba mamako baba yako. Haa? Ya kusemesha. Utasemesha nani mwenye kukupenda? Zee, sijaongea na wewe na pita zangu na nenda shughuli zangu. Nakwambia hivi, mimi wewe danga unavudanga. Na wewe ishi unavyoishi. Usinifuatilie maisha yangu. Wewe mzee, una uhakika ni dangi? Sio kudanga tu, hata kitongozwa. Allah. Allah. Allah, my problem my type. Yo, wewe type yangu ishaisha yake. Au unaona wivu, si ndio? Wivu. Yaani kwa watu wengine kwa watu wengine kwa watu wengine watasikia wivu. Na miaka mitano na wewe nikupeleke wapi? Yaani upo umevimba umevimba vimba tu. Watakupenda wale ambao hakujui. Mimi nakujua mimi. Na tukubaliane. Ukidanga sitokufuatilia. Na nikidanga usinifuatilie mbwa wewe. Niye kuna watu wanataka wafe na pressure. Wewe unataka ufe na pressure? Na sifi na pressure tu. Ni dange. Nitakufa na watu. Yaani sio kudanga tu. Jeuze. Unalipa wewe na mimi naweza nikakulipia kodi, nikakulipa na wewe. Ndio kanilipa na mimi. Kwa hiyo danga sasa. Ulipe kodi tuone mbwa wewe. Saa moja usiku tukutane hapa. Kudanga kudanga. Danga unavyotaka kudanga wewe. Umtishe nani? Nani umtishe wewe? Nani? Unataka kudanga. Danga sitakufuatilia na mimi nikidanga. Usifuatiliane. Sifuri ngapi? Sifuri saba. Sifuri saba. 18. Malizia tu kutaja namba. 95. 95. Wewe taja namba tu. Andika mwenye. Taja namba. Atakuwa anauza dawa za kuongeza. Achana naye, ana hela huyo. Sina hela. Hii hapo, ibi tabadilika lini wewe? Fanya nipigie kwanza. Toka hapo tabadilika lini? Wewe mzee unanijua? Unanijua mzee? Eh, sikujui. Mbona tunaingiliana? Hatunaingiliana. Ala. Ah, hii hapa nimeipata. Okay. Utanipigia eh? Sawa, nimekupa. Yaani wote utakao taka kunipigia eh? Sawa. Ruhusiwa, sawa eh? Sasa wewe mzee kama unataka kumiliki mali kama hizi, una hela. Matajiri kama sisi tuache mambo kama hayo. Na tulia kwanza. Salama, kwema kabisa. Niko poa, unasemaje? Usikuone kama unatafuta ugonjwa. Sisi ni watu wa serikali. Kwa watu sumbuliwi, mimi kwanza na hela. Utaniambia nini? Mimi ni mtu wa serikali. Unione mavazi yangu nilivyovaa. Yule. Na yule? Eh. Simfahamu. Umfahamu. Eh. Na maana unatongoza tongoza tu. Ndio natongoza sela ninazo. Utakufa na ukimwi mbwa wewe. Hela ninazo mambo haya ya usiku. Na leo namaliza kazi leo leo. Unamaliza kazi kwa nani? Leo leo namaliza. Kwa nani? Kwa huyo leo namjua wewe. Namaliza kazi. Hiyo hata serikali wanaji. Mama na leo leo umeanza kutembea na watu wa serikali mama. Unatembea na watu wa serikali. Sasa nitafute njia gani ya kupita ili tusioneane wivu. What is this? Unatoka na watu wa serikali. Na wanajua kabisa wewe ni mke wa mtu. Sawa. Tuonyeshane. Acha nitafute kazi. Sasa sikiliza. Mimi nilishasema kabisa kwamba inabidi hiyo pesa yote iingizwe. Imekuwaje? Mbona imekuwa inachelewa sana? Nataka iingizwe sasa hivi. Eh. Ah. Sawa. Salama vipi? Samahani kwa kushtukiza. Mbona subuhi hivi? Nimeona.
ni kufati. Kuna vitu vimenitokea vieleweki. Usinisame kama nilikukosea, naomba unipe kazi bana. Utazaririka mjini. Mimi nimetoa tangazo muda mrefu na wewe nilikupa taarifa hiyo pia. Lakini kwa nini sasa umechelewa kiasi hicho? Dunia. Lakini kazi tumeweza. Mimi kazi tu. Unanijua ninapokuaga mimi na kwa kama kwenye kazi niko street. Vigezo na masharti. Kuzingatia baba. Sawa. Events baba. Ah, kajisika baba. Ehe. Kazi sasa wakupata. Tulia kwanza. Nani wewe? Fanya kipenzi chako. Mimi nimekuuliza. Ah, ni madharau unaleta, unaleta wewe. Unataka kuonyesha wewe ni nani? Yani wewe. Wewe si ndio ulisema vile lakini. Nakufuta kama muombe. Mwangu utaniua. Utaniua mbele. Nitakuua kama mtu. Wewe si ndio. Nitakuua kwa wewe. Wewe si ndio ulisema kuna mtu ndani. Nani wewe? Unachepuka na boss. Ya mungu wewe ndio. Acha mungu nitakuua mbwa nitakuua. Nitakuua. Wewe utakuua. Ndani. Nikikuona tena. Nimesema tu udanga na mimi ndani unadanga kwa mabosi wote mpwa wewe. Utakula nini wewe mpwa wewe? Huh? Ah, nenda. Chini kufunze kwanza malaya. Uone malaya ulivyo. Mama kunywa bia. Eh, hey, huku na kunywa huku natumika. Eh. Unakushakushawa. Kwa vitu. Hivi havipatikanaki kirahisi. Havipatikani kirahisi. Ona vitu vya kizungu. Wamzee. Naomba hela. Chakula kisikie kitu. Msibo na huko. Na mimi mama hapo. Nyosha miguu yako hapa. Weka miguu hapo. Unaongea na sisi au unaongea na ukuta wa hapa? Wamzee. Naomba hela. Au unaongea na ukuta wa budget trickers? Sema ukweli. Umeenda kwa bosi? Umenitoa kwa bosi unaivuta kukumbuku umenipeleka nyumbani. Mimi nikajua hayo mambo yameisha. Unauliza ni nani? Unachafuka. Nini? Na wewe ufupi, unafuata nani? Unamtafuta nani? Games imeanza. Sasa game kuendelea uliamua tuanzishe vita. Vita inaendelea pale pale. Vita ni ile ile. Vita inaendelea. Nimekukuta na watu wawili. Acha na mimi na moja, acha nimalizane naye kwanza. Tutaongea tukionana popote. Naomba hela sasa. Hela ya nini? Kumbe unazodanga wakupi hela? Unadanga bure. Tumeitoa kula kwa bosi yule. Unatoa kwa bosi? Yule ni bosi. Chini ni kipara tu, hakuna kitu. Hey, ndio maana nakwambia kama watu wa nyumba hawana nywele kichwani, hawana fedha. Mimi na mvi. Bishana na mimi uone. Mama, ona, unasema unipendi. Unajiona mnene, unajiona mrembo. Wife material. Kama ile. Lalia kifua. Oh. Acha watu sija kateseka. Unamfanya mpaka ananuna bwana, natoka hapo. Toka kalio. Toka kalio. Sawa. Inuka kwa nini? Inuka kwa nini? Inuka.
Ona nyoka, nyoka. Oh, bangoni, rudi. Usioka utakumizwa nitaumia mama. For me and you and the. Kaza yombo mke wangu. Aone. Ah ah, unataka kugusa wanafanyaga hivi. Shika kwa huku. Inapaga isi wanawekaga mkono vipi? Hivi. No, no, no. No, no, what? Wednesday. Wednesday. So anza. Nani wewe? Mwingia roho yako. Nasema naenda kuanza upya. Hii game haijaisha. Yaani ndo kwanza asubuhi kumekucha. Unamwambia nani? Fanya utakachokifanya. Inuka kuone tena. Nyoka hiyo pangoni. Mama rudi huko kae. Nilikwambia ukanibishia. Ukasema sio hesa. Sasa kwa taarifa yako. Mando. Hello. Ni muda sasa kufa na pressure. Na nani afanya pressure? Nani afanya utakachokifanya wewe? Hey, mimi nani? Huyu. Wewe ndio nyamaze mama. Usije ukaingilia hii vita. Hii vita bado changa. Utakufa na wimzee. Huh? Afe nani umbwa wewe? Afe nani? Baby, pole. Tia basi kwanza. Oh. Njoka yuko mama. Njoka yuko, eh? Hola, hola. Oh. Mama, usinishike kiuno mama. Unaninyegeza, unaninyegeka. Nanyegeka mwenzako. Oh, usishike kipara. Utasalisha ubongo utakuwaza wewe tu. Na sweti. Mama. Kono livuka. Mtoto mwuke tupaka chini. Hebu inuka kwanza tuondoke. Sikiliza kwanza. Ukipata pesa na bidu ufanye nini? Uzitumie. Oh, wife material. Tia busu kwenye... Ola! Tena! Mungu wangu, nikwambie. Haki ya Mungu. Sio kufunga macho tu. Inuka tu. Unajifanya unajua kudanga. Oa! Wewe! Mwendo wa kudanga. Wewe chepuka, mimi ni chepuke. Tusifatiliane maisha. Baby, I'm trying to get in my boy. Mom. Oh no! Mom!